Hii miaka mbili tumekuwa na tisho, changamoto mingi. Na hata ikawa tunaanza kugawanyika. Hata wale wako ndani ya serikali wakaanza kushiba serikali kutoka ndani. Mchana wanasema hii, usiku wanasema ile nyingine. Saa hii nasikia hata kuna watu wanasema mlima haiko sawa sawa. Ati tumetengana mlima. Nikiangalia boro abori na muuliza wewe your neighbor ni mtunga. Mumekosana, anaambia hapana watigani wako sawa. Sasa mimi naangalia naona huko John Paul Igembe. Na muuliza na nyinyi watu wa Igembe mnakaa sawa sawa na watu wa Tigania? Wanasema ndio. Mimi naangalia pia ndugu yangu hapa Lidikiri na Kirema. Na wauliza nyinyi ni waimenti. Waimenti wako na vita na Tigania? Hapana. Wako na Tigania na vita na Igembe? Hapana. Lidikiri, watu yako ya Meru manake karibu na Laikipia pia tuko na vita? Hatuna vita. Sasa hii vita nyingine tumeelezewa ati sisi hatujaugana, tunataka kuunganishwa, na shida hii ni wapi tena tumetengana? Sasa jameni, badala ya ufanye kazi waliopewa na watu, ufanye ile kazi umepewa na rais, kwenda kumsaidia. Wewe kazi yako ati unataka kuunganisha. Unaunganisha nini ambaye tayari imeugana? Si unaona sasa utafanya kazi kubwa sana. Nita dingo igo na mufira. Itoya tide kaka mufira dingo igo na dikai geria irima. Iradio loko wado haliko. Sasa jamani lazima tujiulize haya maswali. Ni kujenga nchi ama ni kupigana sisi wenyewe? Mimi niko na hatia moja tu na viongozi tuko na hatia moja. Hatia ile tuko naye ni ile tumewaelezea tukae ndani ya serikali. Wengine wanasema tutoke, sisi tunasema tutakaa ndani. Tukisema tunakaa ndani inakuwa ni hatia. Vita mawazo, mtu akiamuka from morning, his actions ni kulima watu. His thoughts ni kulima watu. Kila kitu ni kulimana na wale wengine. Sisi tunataka kuomba kitu moja. Hii serikali na mtaona wataanza kurudi. Kwa sababu sasa tuko na hakika tumeshika vizuri. We are now properly grounded. Mtaanza kuona maendeleo. Mtaanza kuona mabarabara itaanza kuendelea mbele.